Watia governor masharti, jua hii si county yenu. Hii county ni county ya Azimio. Tuko na majority leader, tuko na speaker ni Azimio, everything is Azimio. Unataka tuambie Gachagua kama Musalia Mudavadi ndiye amechukua position yako, unataka position ya governor, utuambie tubadilishe Sakaja kuwe deputy president, wewe ukuje ukuwe governor. Si kuja kutuambia tio ati wakikuyu walichagua Sakaja. Nimetaka nikuulize deputy president, kama wakikuyu walichagua Sakaja, mbona wako chagua Margaret Wanjiru kama senator? Sakaja alichaguliwa na kabila zote za Nairobi. Sisi tulikuwa na candidate ambaye alikuwa anaitwa Poli Kapigavi. Alipigiwa kura na Wakikuyu. Sasa ukuja kutuambia tu Wakikuyu walichagua Sakaja, hiyo ni kumaanisha wewe ni mkabila. Kwa hivyo watu wapite deputy president. Hiyo mdomo yako wewe ndio utakata. Na usikuja kusumbua watu wenye utapanga Nairobi. Kwanza Sakaja alichaguliwa na watu wa Nairobi. Hakuja afanyia watu wa Nairobi kazi. Hakuchaguliwa na wewe, nasema mambo ya Wakikuyu. Kwanza you are a troublesome man wewe. Wewe enda huko kwenye upikie watu mchele na zile githeri ulikuwa unasema utapikia watu, usisumbue watu Nairobi na utuachie nafasi watu wa Nairobi wafanye kazi. Santi.